Mtazamaji, hebu fikiria hii. Umekutana naye kiongozi wa mauaji akiwindwa na serikali ya mkoloni, na wewe pekee ndiyo tegemeo lake. Ndiyo hali iliyomkuta Musa Nyandusi, bwana ayako, wakati ambapo rais wa kwanza mzee hayati mzee Jomo Kenyatta alipokuwa anasafiri kutoka Kericho hadi Kisii ili kuishawishi jamii ya Kisii kuungana na kikundi cha kupigania uhuru ya Maumau. Steven Kiana Bonike, ambaye ni ami wa Musa Nyandusi, anatusimulia jinsi Musa Nyandusi alimficha hayati mzee Jomo Kenyatta kutoka kwa mikono ya wakoloni katika chumba chake cha malazi. Kutana naye Steven Kiana Bonike, ukimpata nyumbani kwake akilisha mifugo wake, utadhani kwamba yeye ni mzee tu wa kawaida. Lakini mzee huyu ana hadithi ya kusimulia. Kiana, ambaye alikuwa chifu wa zamani, anakumbuka jinsi mjomba wake Musa Nyandusi, ambaye alikuwa chifu mkuu katika serikali ya mkoloni, alikiuka amri ya serikali ya kumtia pingu mzee Jomo Kenyatta na kutoroka serikali aliyoifanyia kazi mwaka 1952. Na Musa alipoona hawa mambo haya kwa Kikuyu wanaelewa, sasa akaanza atembee Kenya nzima. Lakini hawa wapeberu walimzuia sana. Ndio maana mzee Jomo Kenyatta alianza safari ya kuelekea Kisii, nia yake ikiwa kuishawishi jamii ya Wakisii kuungana na kikundi cha kupigania uhuru wa Kenya cha Maumau. Mzee akaona sasa watu wa sehemu hii wameelewa, ningependa kwenda Nyanza, na saa nataka kwenda Kisii niwaambie ya kwamba tunataka kujitawala. Lakini hata kabla ya kufika eneo la Kericho, serikali hiyo ya mkoloni ilikuwa ishafahamu kuwa kiongozi huyo wa Maumau alikuwa na nia kuelekea Kisii na punde tu kuanza kumuinda Kenyatta. Jinsi wa Kisii alipopata hiyo maneno, aliita wale wazee wa zamani, machifu ya walikuwako. Mmoja wao alikuwa ni mzee Nyandusi, akawaita akafanya mkutano. Yule mtu ameleta Maumau Kenya, Kenyatta tumesikia yeye yuko hapa Kericho, hata ameonekana huko Sotiki. Sasa nyinyi kwa macho mkimpata parapara popote, mshike yeye. Aidha, kwa bahati yake Kenyatta, katika pilka pilka zake za kutafuta maficho, alipatana naye Musa Nyandusi barabarani na kuyaokoa maisha yake Kenyatta. Musa akarudi na huyu, akarudi na mzee Kenyatta mpaka kwake. Wakaingia ndani ya nyumba, wakakaa kule sitting room. Wakati wanazungumza kidogo hivi, wakizungumza, mzee Musa akijaribu kumweleza vile waliitwa Kisii na kuambiwa juu yake, kuambiwa juu ya Kenyatta. Wakasikia mitoka iko hapa nje inakuja, mitoke na unguruma hapa nje ya nyumba ya Musa. Musa akamwambia, naona ni polisi na madio wako hapo, wewe kwenda room yangu, sleeping room. Kenyatta alipoingia hapo sleeping room, na Musa akatoka nje, namna gani mnakuja hapa? Ate uliona mlikutana na Kenyatta wakati yule anakuja? Musa akasema hapana, sijamuona, pengine alienda njia gani sijui. Basi Musa akamwambia kuna parapara nyingi, tutoke nje tuende tukamuone. Akawaleta mpaka Kiumbu, wakakimbia barabara ya kucha hapa Ibeno ya Nturago. Wakakimbia huko wakamuona. Kulingana naye Kiana, ambaye kwa wakati huo alikuwa katibu katika afisi ya mjomba wake Nyandusi, matukio haya ni ya aina yake na hayatamtoka kichani kamwe. Nikiripotia runinga Switch, mimi ni Brian Mwenda.